Heshima kumpigia makofi ni vizuri tu. Karibu sana, niweza kuona mheshimiwa. Amekuja kulia nasi kukufariji. I will sincerely appreciate and thank God. Lazima tuondoe unafiki kwa siasa yetu. Lazima tukipendana, tusipendane tukikumbatiana, lakini kumbe uko na kisu unataka kudunga mtu katika mkongo. Lazima tuonyeshe umoja ambao unadhirika kwa kila mmoja. Na mimi nasema hivi kwa sababu tumesema juzi tuko kwa BBI. Na hiyo ni mzuri sana. Na kila mmoja wetu ako ndani ya hiyo BBI. Kuna marafiki walikuwa wamejipanga kwa hii kitu ya BBI, ati tufanye ukarabati, ndio watu wengine waende upande huu, ndio sisi tupate upande huu. Sasa tukawaambia, hii BBI tuko sawa, tumekubali. Kwa sababu, bado walikuwa wanataka mashindano, sasa wanafanya campaign ya Us vs STEM. I want to tell Kenyans, all of us have accepted BBI. We are waiting for the draft bill. We don't mind an expanded government. As long as the government led by the people of Kenya, mtu mweusi mkenya, we have no problem with that. Let us remove the hypocrisy that we have, and let's have a country where all of us are sitting together without telling each other I versus them. And those of us who are even in Jubilee, muache ku panic. There is no crisis. There is absolutely no crisis. There is no nothing to be scared about. Ngoma ikipikwa huko mtaona vile itaimbwa, itaimbiwa vizuri. Sai, let's avoid crisis and work together. Wewe, Your Excellency Kalonzo, no problem. Tembea na Rais. Tembea pia na Raila. Lakini tembea pia na Ruto. Uwezi jua? Uwezi jua? Yeah. Tembea. Mtu wacha ni kuambie. Mtu asikulete fitina. Ati huo, unajua Kalonzo. Ukitembea na Ruto, utazama. Kitembea na soso utazama, jipange wewe mwenyewe. Uwezi jua. Na vile mimi ni rafiki yako, tunaweza na hii expande nini, tunaweza jipata mahali mimi na wewe tunapanga maneno. Wewe na mnagari wana, silalie nini. Kwa sababu, wengi wao wenye wanajaribu kusema usiende na uyu, usiende na uyu, wanataka kuweka wewe parking, ndio, na wakae pande ule wafanya na mwingine, alafu wamepanga uyu kwingine, wataki wewe ukue hapa na wataki wewe ukue pale. Wewe jipange, sisi wote tushikane, tupeleke Kenya mbele. When we are at the negotiating table, hiyo ndio maana ya mtu wa mkono. Wewe mwetu wako? Hey. So from today, let us be clear. We have no option but to unite this country. Over that, please take it to the bank. We must unite Kenya. So that it even makes sense for anybody to want to be president or prime minister. As it is, ni shida tu. So on the 7th of next month, tumetisha a BBI meeting in Wote. Na tunakaribisha wote, wale walioko Mbukungu Stadium, wakuje pia. Kujeni. I also saw what William actually say, na nyinyi wana BBI, na nyinyi pia, wendesheni maneno. So depoliticize it as well. Have your programs. But of course, you cannot blame political leaders. This is a time wanajipanga. Na ndio nasema tuko kwa meza, wakijipanga tunapangana pale. This time, God willing, tuyadha nyamweno, ngo. I will never be part of that negative tribal formulation. If we want to save this country, this is why nilipozungumza kwa BBI launch, ndugu William unakumbuka, I said, we open the doors to kila mtu. Ukiingia ukambani, I disagree na kina Kiema Kalonzo hawa, na kina senator, ationgea na Kalonzo. I mean, look at me, I'm not even as big as a chairman. Kila mtu aongee na kila mtu mwingine. Kila mtu aongee, let there be freedom.
Nikienda kuuliza kura kwa Kalenjin, I don't want them to look at me as Kalonzo Kamuka kutoka Ukambani. I want to go to any place in Central Kenya. Nikaombe kura, sitaki nionekane Kamuika ambaye amekuja. I want to go to Western. And I want everybody, Raila, Mudavadi, kila mtu aje Ukambani. Waitishe kura zao. This is how we are going to save this nation. I'm raising the red flag direct from Juba. Hey, we will never accept those things again. Kushurutishwa kufanya maneno, najua roho yako ni wrong. Never again. Sio mimi Kalonzo Musyoka.